Hello, mambo vipi? Ya, leo ni siku nyingine tena, nawakaribisha watu wangu kwenye YouTube akaunti yetu ambayo tunajihusisha na mambo ya kujifunza, kumixi, kupiga biti na vitu vingine vingi ambavyo vinahusiana na production. Leo ningependa tuweze kujifunza tekniki za kupiga mziki ambao ni wa Kijamaika, miziki ambayo sasa hivi inafanya vizuri kwenye maklabu, kwenye sehemu za starehe. Watu wengi wamekuwa wanatamani sana kupiga biti za aina ile, lakini wamekuwa wanashindwa kuelewa ni kitu gani ambacho wanaweza kakifanya ikawasaidia namna ya kupata ile saundi ambayo inaweza ikawahamisha watu kutokana na maeneo waliopo. Najua kila sound inakuwaga ina maeneo yake. Yani huwezi ukafanya nyimbo za slow down ukategemea utapiga kwenye maklabu, itakuwa ni uongo. Nyimbo za slow down mara nyingi zinakuwaga kwenye harusi, muda wa chakula. Kwa hiyo lazima ujue na ni sound nyingi ili uweze kuendana na wakati na mazingira. Kwa hiyo leo napenda tujifunze namna ya kupiga biti za Kijamaika. Lazima kwanza ujue Jamaika biti zao zinakuwaga hazina vitu vingi, lazima wana vitu vichache sana. Kwa hiyo unaweza ukapiga vitu vyako viwili biti ikawa imekamilika. Kwa mfano, wanapenda kutumia ile main chord, kwa mfano vitu vitatu: main chord, wanakuja lead ambayo inakuwa inaimbisha mziki. Ile lidi inakuwaga ni nzito, ambayo inakuwa imebeba mziki wote. Ile lidi ina maana ikipigwa peke yake mziki tayari unakuwa umejaa. Anakuja anaongezea gitazi kama gitani, yani wanapenda sana kutumia kwenye zile saundi za jamaa yetu wa Jamaika. Kwa hiyo nataka angalau kwa dakika chache tuweze kujifunza namna gani tunaweza tukafanya saundi ya aina ile. Kwa hiyo hapo nataka nichague kabisa sample zangu ili tukianza tuwe tumeanza. Kitu cha kwanza kabisa tutapiga main chord. Main chord inapenda kutumia hypersonic vintage, soft vintage EP, ina sound moja nzuri sana. Nataka tuanze kutengeneza main chord kwanza. Baada ya kupiga main chord, tunakuja tunapiga kitu cha pili ambacho naweza nikasema ni sound sasa, lile ambalo linakuwa lizito lile. Kwa hapa naweza nikachagua sample fulani, kuna sample ipo hapa, nadhani hii hapa inaweza ikawa nzuri. Tukijaribu kuitumia hii inaweza katoka bomba zaidi. Thank you.
kujibebesha juu na chini ili iweze niweze kupata mziki ambao umejaa zaidi. Ukilisikiliza ili sound tayari linakuonesha mziki umeisha jaa. Kwa hiyo kitu ambacho kinakuja kufuata sasa, kabla hujapiga kitu cha mwisho ambacho ni kigitaa, tengeneza kwanza kiki na snare, drums, percussion. Theni ndaga hizi percussion nizipandishe velocity hizi za chini hizi kwa ajili ya kuleta mgandamizo. Kwa naweza nikakopi hapa nipate na highlights zinazokuwa yeah. Ndaga hizi pia zinakuwa zinaenda tik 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 tik. Na kwa moja inakuwa na velocity kubwa, ya pili inafuata inakuwa na velocity ndogo, then natengeneza nyingine velocity kubwa, velocity ndogo, hivyo hivyo inakuwa ina sound poa zaidi. No. Tunakuja kuipiga sasa kiki. Baada ya hapo sasa vitu vingine mara nyingi tunaongezeaga mtu tayari akiwa ameshaimba. Kwa hiyo ukipiga kiki unakuja unapiga gitaa angalau moja. Alafu baada hapo sasa ndo unaanza mtu atakapokuwa the way ameimba wewe ndo unakuwa unaongezea vile vitu. Yeah, very simple sana. Sasa hapa kitu cha mwisho kabisa naweza nikaongezea kama gitaa ambayo inakuwa ni soft na sound vizuri, very clear. Ukisikiliza hii unakuta tayari umeshapata saundi yako ya Kijamaika, ambayo baada hapa mtu kuimba vinaongezewa vitu vichache sana. Saundi yako inaenda club, watu wanaisikiliza. Enjoy, just like, comment, share na wengine wapate kujua ujuzi huu.